mbele ingeingia pale. Ilikuwa imeenda. Mbele sasa ingeingia mimi. Shimo iko hapa kando. Yeye ndiye mbeba usito. Nee, eh, tipe kibebanga. Ara de gorre pecha nonda de pide. Ile jama puta ne puta musi. Yo me pita me duro. Yo jama algo me prima llega boyo. Va para ni boye. Dava. Che. Dava, dava. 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 Rangeta simu kwa mfuko. Is that not me?